بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطاهرين الطيبين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد نقول أن الإسلام يتبعنا ونحن نتزامع فيه الله سبحانه وتعالى sote kwa pamoja na jamia almuslimin atupe siha njema ili tuweze kuifunga ramadhani ya mwaka huu kwa ukamilifu kadhalika allah subhanahu taala tunamwomba atupe afya njema ya kutuwezesha kusimama kisimamo cha mwezi wa ramadhani ya mwaka huu kwa ukamilifu kama ambavyo tumekuwa tukitarajia na tukimwomba allah subhanahu wa taala kabla haujaingia mwezi huu wa ramadhani ndugu yangu mwislamu wengi katika mwezi wa ramadhani huwa wanaingia na kupokea mafundisho mbalimbali mbali, kutoka kwa mashehe mbalimbali yanayohusiana na ibada mbalimbali zinazohusiana na mwezi wa ramadhani lakini kuna mlango mmoja ambao ni mlango muhimu sana wengi wameghafilika nao nao ni mlango hatari sana huenda yale mafunzo tunayoyapokea kutoka kwa mashekhe mbalimbali mbali, ya ibadati yasifanye kazi kisawasawa vile ambavyo inatakiwa na ramadhani ya mtu ikaharibika na ujira mtu akakosa mbele ya allah subhanahu wataala kwa kuukosa kuufahamu mlango mmoja hatari sana ambao utazipumbaza na kuwakosesha watu ujira na saumu za watu kuharibika kwa ujumla ndugu zangu wa kiislamu ni mlango wa kuikumbatia dunia na kiasi gani dunia inatuharibia funga zetu na kutukosesha ujira katika ibada zetu za siyam kadhalika ibada zetu za qiyam mbele ya allah subhanahu wataala hatimaye dunia inatupatia machofu kwa mujibu wa kazi na majukumu mbalimbali mbali tumetofautiana wanadamu lakini dunia imekuwa ni chachu ni sababu kubwa ya kuwaharibia wengi funga zao na kuwakosesha ujira wao ndugu zangu wa kiislam nini dunia allah subhanahu taala ametuelezea katika kitabu chake kitukufu kwa upana ule uhakika wa dunia ambayo wengi wanaiendea mbio na ikawakosesha ujira wa akhera na ikawaharibia akhera zao kwa ujumla mwenyezi mngu subhanahu wa taala katika ufunguzi wa kutupa mawaidha kuhusiana na dunia anasema allah subhanahu taala ya ayuha nnas inna wada allahi haqun فَلَا تَغُرَّنَّكُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا وَلَا يَغُرَّنَّكُمْ بِاللَّهِ الْغَرُورُ maneno haya allah subhanahu wataala anayasema katika luqman ili kututahadharisha na maisha haya kidunia yasije kabisa yakatudanganya yakatuharibia akhera ya milele ambayo ina mwanzo mwanzo wake ni baada ya kufa na haina mwisho mwisho wake ni milele isije ikaharibika akhera hiyo kwa sababu ya kidunia kidogo ambacho kina mwanzo wake na, na kina mwisho wake anasema allah subhanahu wataala in wadallahi haq hakika ahadi ya allah subhanahu wataala ni ya kweli itafika kifo kitakuja na akhera tutakwenda kwa hivyo fala taghurannakum lhayatu dunia yasije yakakudanganyeni maisha ya kidunia muka cha ibada kwa sababu ya pirika za kidunia akakosa mtu kusimama kisimamo cha usiku katika swala za tarawehe kwa sababu ya biashara kwa sababu ya machofu mbalimbali yanayopata mbali katika dunia yake iwe hivi sasa mwanadamu anafunga majukumu yake ambayo hayana umuhimu kwake yeye kulikoni na hizi ibadati ambazo allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea katika mwezi wa ramadhani kwa ajili ya kuhakikisha anaupata ule ujira ambao allah subhanahu wa Ta'ala ameuandaa katika mwezi huu wa ramadhani isije katudanganya dunia ndugu zangu wa kiislam wala yaghurannakum billahi al-gharur wala sije akakudanganyeni nyinyi yule mdanganyifu ambaye ni sheitani akakupeni matumaini akakwambieni ramadhani hii itapita insha allah endelea kufanya majukumu yako wewe ya kidunia balimbali uchamungu na ibada utakuja kujitahidi katika ramadhani zijazo asije akakudanganya huyu kwa sababu huwezi kujua wewe ni ngapi na muda gani maisha yako ya ulimwengu hapa yatakatika haya hii ndugu zangu wa kiislamu imetuchorea dira makini vipi twatakiwa tuwe katika ulimwengu ni kuonyesha kwamba maisha ya kidunia ni maisha yenye kudanganya sana lakini pia kuna mchango wa shaitan allain ambaye anawadanganya watu akawatoa wa watu katika ibada akawatoa wa watu katika khairat kwa sababu ya hii dunia kwa hivyo tumeazimia insha allahu taala katika mwezi huu wa ramadhani mchango wetu mkubwa katika jamii iwe ni maudhui yenye kuzungumzia hatari ya dunia katika kuharibu funga ya mwislamu athari ya dunia katika kuchangia kumpoteza muislamu na kumtoa katika ibada zake kiukamilifu insha allah tukutane katika kipindi kinachofuatia katika kuangalia namna gani allah subhanahu taala ametuchorea maisha halisi ya kidunia tofauti na vile ambavyo tumeamini sisi na imejaa katika mioyo yetu na baada ya hapo tumwone mtume sallallahu alayhi wasalam anatueleza nini kuhusu dunia kisha tuone maisha ya mtume muhammad alayhi wasalam ameishi vipi katika dunia na wema waliotutangulia ia waliishi vipi katika dunia mpaka wao wakafanikiwa na sisi ikawa tuko mbali na mafanikio wakhiru wa dacwana an lhamdulilahi alamin